guys, welcome to this show. My name is Janet and we are going to have different topic today. So we are going to start with, we have topics that we are going to discuss. First, the first topic ni itakuwa ni faida za umaskini. Like me, I'm going to start with faida za maskini, na kuna wengine pia watasema hasara za kuwa tajiri. So welcome. My first point itakuwa ukikuwa maskini, kuna wenye wanajiuliza uko maskini na bado kuna faida ya kuwa maskini. Yes, kuna faida, of which people want you to comment down there kama ni correct. So my first point ni ukikuwa maskini, kuna vile utapata security. Like kama wewe ni maskini, unajua you have little things, hakuna mwizi atakuja kusumbua ati anakuja kuibia. Like we love that security ya vitu zako, hautapata wezi wanakurob. Yeah. Second point, ukikuwa maskini, people watakuhurumia. Like people will watakuwa na ile nini, strength ya kukusupport ama kukupea assistance, maybe kwa kufundisha watoto wako kama wewe ni maskini, ama kama una school fees, wanaweza pia kukupea, wanaweza kukutrain pia kama wanakupea free training. Yeah. Pia ukikuwa maskini, watoto wako wanaweza pata free schooling, wanaweza pata pia job, ndio nini, kupata job yani. Uko maskini pia unaweza kuwa una motivate watu kunini, kuwork hard. Yeah. That is what I can say for today. From my colleague Janet, mimi naenda kuongelea disadvantages of being rich. So one disadvantage is that ukiwa rich unaweza kuwa uneasy, unaweza kuwa stressful, like au no security unataka sana. Kama au ma celebs mtukaa bahavyo uchongole wa YouTube hivyo, sijui mtoto wa mama, ona inampea stress pia na yeye. Okay. I'm taking up from Celestine na, and I'm talking about faida za maskini. For example, ukiwa maskini, yani uko na ile uko hard working, unajivunia kinye unafanya. Alafu tena pia ukiwa maskini uko na ile roho ya kutoa, si kama venye tajiri yeye akiwa na yake akona ile tamaa ya kupata nyingine zaidi. Tunajuani kujimanage, si ile tukipata kitu una nini, una waste. Hapana, unajua hii kitu nimeipata na inafaa nisaidie mahali fulani. Aya, pia tena si maskini, ane tuna ile umoja, mtu akiwa kwa shida tunasaidiana, ane hatuna ile kubaguana, ni ile tu ukikuja na shida yako unasaidiwa. Na hiyo ndio kumsaidia. For my colleague Grace, mimi naitwa Jessica na naongelelea hasara za utajiri. Kwa tajiri, watu wengi wanakuanga less generous, as in wanakuwa na ile selfish. Unapata kama ni charity hawataki kusaidia, watataka kutoa pesa kusaidia watu. Alafu watu kwa tajiri saa zingine anaweza create laziness. Kama mtu amepata pesa yenye anataka, you find that hataki kwenda job juu ni kama ametosha pesa yake. Alafu hii ina cause life ikuwa boring, juu sasa huyu mtu ana kitu ya kufanya, ana decide tu kukaa kwa hao, hataki kwenda job. Alafu being rich ina cause drug addiction. Most of the time unapatanga the rich people ndo wanatumia drugs like kukunywa alcohol. Unapata wao si rahisi kupata maskini acha kuna pesa ya kwenda club kukunywa pombe ama kukunywa hizo, kutumia bank juu obviously zinakosinga a lot of money.
about laziness. Unapatanga watoto wa the rich wanataka hawataki kufanya kazi, wanasema wata inherit mali wazazi wao. Hata tuseme ikifika ni sector education, hawataki kutia bidii simply because wazazi wako na pesa. Wanatakanga tu kutembea, hawatakangi, they are too lazy. Then pia hiyo utajiri inakosingi ubaguzi. Most of the time unapatanga watoto wa the rich hawataki kuandamana na watoto wa the poor. Wanaona wao ndo wako better than them. Hata ikifika shule, most of the time unapatanga the teachers wanapenda watoto wa tajiri kuliko maskini. Yenye inafanya the rich one wako better, maskini wanani the au watoto wa maskini wanani kama wanabaguliwa, ni kama wasi watu, inawafanya wakuwa hata wajione ni kama wanakuwa low. Then another point is depression and anxiety. Ina kama mingi time unapata, most of the time kuna haya magonjwa tuseme kama hypertension, pressure. Unapatanga most of those sicknesses ukosiwa na sometimes inaweza kuwa stress. Saa zingine mtu anafikiria vile ata become more rich, vile ata spend pesa yake hivyo hivyo. From my points na ongeza hizi, if you are poor it's not a disability, it means you have to work hard and get where you want to be. Yeah, and being poor kuna zile faida utapata. For example, ukikuwa poor kama watoto wenye zin, kama wewe ni poor na uko na watoto wenye wanasoma na una fees, unaweza pata ni free scholarship. For example, kuna yule kijana mwenye alipass na alikuanga orphan, kumaanisha sasa yeye ni poor, zin yeye ana mtu wa kumsupport, so akapata support, akapata scholarship, akapelekwa Muranda High School. Hiyo ni help amepata, na that is part of faida ya kuwa maskini. Ukikuwa maskini pia utapata familia mob zenye ni poor, utapata hawana stress za ku maintain familia, as in like hawatakuwa na zile nini, wati mwanaume anakuwa na ana ukikuwa poor, bwana yako ama bibi yako atacheza nini, atakucheza like atakuwa ana stick na wewe, anakumotivate vile mta move on, as vile mta push maisha yenu, like vile mta yeah. Ukipata like kama mwanaume poor, atakuwa na ile time yako, like atakupea attention yote, atakuwa loyal. Kwanza wanaume poor, as in they are the most romantic people, yani they are the best to have, as in atakupea time, atakuwa na kupea chenye unataka na kwa ile time yako. Yes, like you people, you have to, yes, unafaa hata hapo wanaume poor, si ati amwataki juu ni poor, they are the best, like the most romantic people you people. Okay, disadvantage nyingine za kuwa rich ni au watu rich hujiona like au ndio wanaweza fanya anything, yani Idi Amin alikosa a lot of death kwa watu wa Uganda because he had power na alikuwa rich. Okay, kitu kingine ni watu rich utaka security sana. Okay, na watu kama bodyguards wenye wako karibu na huko kwa wengi na kitu ka, yani kitu ka kitu mbaya nitaka kutokea, au bodyguards wana making sure wamemsafeguard ye asikwe hurt, na bodyguards ndo end up kaa ku lost life yao au ndo kukufa kwa wengi. To add on that, watu rich wengi kwa nayo pride ya kusema niko na ndoo, naweza wabibu wenye nataka,
And most of the rich people, au ndo huko wana mawaifu wengi wa mpango wa mipango ya kando. Na wanatumia pesa wanatumia pesa zao kupata hao wanawake cause most of them wanaona nika hawana kazi yani wako tu. So wanatumia pesa kufanya wanawake wako attracted kwao. Ukiangalia kwa Bible kuna ule mwanamke mwenye alijitolea kutoa kwenye yake kwa roho safi. Yaani si leti alikuwa anataka onekane ametoa bana alitoa tu kwa roho safi. Na God Yesu akasema, "Heri huyu mwenye ametoa yake kidogo nyako nayo, za ametoa kwa moyo wake, kwa moyo wake wote. Kuliko tajiri mwenye anatoa tu aonekane." Pili, sisi ni maskini tuko talented. For example, tukiangalia kama mtu kama Bahati mwenye huwa anamuita mtoto wa mama. Alianza tu chini na sasa ame grow kupitia hiyo talent yake. Tena ukiangalia tena si maskini tuko more socialized. Yaani si ile tunachagua watu wa kuongea na wao ama nini. But ukienda kwa matajiri mpaka uende sijui na appointment, sijui nini. But si maskini si tuko free na kila mtu. Haya tukiingia tena upande wa nini? Free medication. Sisi maskini yani tunashukuri yani tuko nini tukienda hospitali watu tunapata nini tu ya bure si kama tajiri yeye hata kaoma kadogo tu unasikia oh still go and call the doctors doing nini yani unatoa pesa nyingi kwa kitu kidogo unapeleka usi tu na kitu kaoma tu lakini si maskini hata tuna hizo nani hiyo sasa si maskini tunajua kutumia zile madawa za herbal. Yaani hatuendi kununua siji mapanadol nini. Yaani ukiwa tuna homa unaenda tu unakata mti yako. Unajitibu. Si kama matajiri au lazima waende usi siji walaze utoe pesa mingi lakini unaweza pata tu mti tu hapo uende utoe uchukue mti na uchemshe na ukunywe na upone. For example tukiona watu wakienda pale Loliondo kutafuta nini? Madawa ili wapone. Yaani ukitumia tu madawa za kienyeji yani hazina expense nyingi kama za hizi za kwenda hospitali nini nini. Alafu tena si maskini hatuko corrupted. Yani ni ile tu umetosheka na ile nini yako. Yani hautaki kutoa nini? Kutoa hongo ili upate kitu kingine but matajiri hao wanatoa hongo ili apate kinyo anataka. Yani hata kwa mfano ile akitaka kwa mfano sasa mtoto wake labda alifeli. Anataka kumpeleka shule lazima atoe hongo ndo mtoto wake aingie shule ya maana ama apate kazi nini nini hivyo kubribe yani kubribe tu wanajua tu kubribe si kama si maskini tu yani tunaenda kulingana na nini yetu niko yani niko naye niko msache lazima ne about the story we have my main point is about to analyze mimi analyze kenye ambao hawa dada zetu wameweza kuhusu swala ya nini? Swala ya being rich na being poor. All said and done. Nobody ambao hupenda kuzaliwa tajiri na hakuna mwenye anachagua kuzaliwa maskini. Nobody. We always get ourselves into either kuwa maskini ama kuwa tajiri. Lakini kuna kitu muhimu sana, bidii. Katika maisha lazima ukue mtu mwenye bidii. Bidii ni kitu cha msingi. Sababu gani? Ukikosa bidii katika maisha, kwanza uko maskini ama uko tajiri, mwisho wa siku utafanya nini? Utabaki kukua hausongi. That is why you need to have a point of moving one step. Sawa? Sasa, let's analyze uangalie kama upande wa maskini. A maskini ni kitu ambao when uko maskini kuna vitu za msingi. Number one, you live a humble life. This humble life ni life ambayo si you need that kukua no unafikiria kesho kutwa no uko na ile unasema life yangu ya leo ndio ya msingi. Sawa, unakuwa God fearing on top, unakuwa ni mtu ambaye anakaa chini ananyenyekea. Sababu gani? Uko maskini unanyenyekea, kwa hivyo una live kujua kuna kitu inaitwa kunyenyekea katika maisha, ni kitu ya msingi. Haya, na ukiangalia kitu kingine, hata tukiangalia kwa Garden of Eden. Hatu kuona mahali ambao hasa Adam and Eve walikuwa matajiri. Na kama walikuwa matajiri wa ile vitu ambao walikuwepo, ambao Mungu ndio aliwapea.
hiyo ndio ilikuwa tajiri. Na kuwa zaidi ni kuwa tajiri wa afya. That's all. Whereby every person ni tajiri wa afya kwa njia zake. Sawa. Lakini kukua maskini haina shida yote ambayo unakuwa tikirema hapana. Yeah, every day you have a new dream for your life. Na hiyo dream mpya ndio ku make life ikue better than today. Your past cannot determine your present, but your future can be better than your past. Hiyo ni kitu ya maana sana kushika. Zaidi tukiangalia sasa mambo ya lifestyle. Lifestyle nao upande wa watajiri mwingine ambao huishi maisha ya ubambi. Na maisha ya ubambi ni maisha mengine kali sana. Unaangalia kujaribu ku drive your life kwenye ambao haujafikia. Sawa. It become a very serious challenge. Kwa nini? Sababu huu, number one, umejipata kuwa you need to drive at least a sporty car. Kesho nataka ku drive na gari nyingine. Yeah? Siku nyingine nataka kwenda na limousine. So even to an extent of hiring that vehicle. Hapo ndio watu sema kuwa jaruo ni gharama. Sawa, but not wajaruo wote wa matajiri. Kuna hao maskini na kuna hao nini? Yes, na kuna people they try even to emphasize life altogether. Mm-hmm. Yeah, life wanaenda tu another way about life yao, lakini have to live that life. Sawa. Sasa hapo ndio tunajipata kuwa life ya utajiri iko na challenges mingi sana. Mm? Magonjwa kama hiyo unasikia watu wanasema mabaya hypertension. Sijui magonjwa ya sukari, diabetes. All those ni magonjwa ambayo tofauti tofauti. Watu hupata kwa nini? Eh? Sababu ukiangalia hiyo ni magonjwa ya kukaa every time una ile mdundo wa moyo. Unastuka. Unaona? Unakula vitu ambao ni vitu za saidi kwa mwili. Unaona? Kuna zile vitu ambao they are balanced diet. Unakula tu za kawaida kawaida, michicha, maboga, maboga. Hiyo ni mambo ya maskini. Lakini tajiri ako Hitu about the junk foods. Look now. Junk foods imesababishia mashida mingi ya mpaka obesity. Yeah? My friends, by the way, nimuulize hapa katika nyi wote. Eh? Ushaisikia ambao ni maskini ambao wako obesity? Kuna hata moja? Hakuna. Kwa nini? Sababu those obesity they have been caused na nini? Chakula. Ambao uraji wa chakula ambao si ambao unasaidia mwili. That is the challenge. That is why unaona number one, obesity, hypertension, diabetes, hiyo magonjwa yote imesababishwa nini? Na kitu moja. Ambao ni nini? Ni utajiri. Kweli uongo? Yeah. Lakini sasa hiyo ni points za nimemuelezea about utajiri na si zote. I have several of them I can just analyze. Lifestyle ya mtu kama Idi Amin. It bring a point of that is a point Celestine alijaribu ku analyze. Let me give more examples. Idi Amin alikuwa ni mtu ambao alitoka kutoka kwa ujeshi na alifahamu umuhimu wa kulinda wananchi wa Uganda kwa njia ya wanajeshi, sababu wanajeshi hata wa Kenya ni wameenda pale kufunzwa kulinda nini? Wananchi. Si ni kweli? Yes. Lakini being one of them ambao walikuwa kwa military na mtu ambao alikuwa mfahamu sana, he misused the power that alipata kuwa president. Akuja kuwa a lot of brutal killings. Na hapo ndipo akuja kupata that era yake ilikuwa ni era about full of misery. Life ilikuwa hard, watu wakauliwa wengi in the name of power, misuse of power. Kwa hivyo hiyo yote inakuwa ni sababu gani? Ni hasara ya tajiri. Sababu kama huo mtu hangekuwa tajiri, hakuwa na hiyo power. Unaona, utajiri ni is another way of power. That bila power, unaona hivi, hakuna ambao mtu ambao akona that power, ambao ni maskini. Lazima akuwe tajiri. Tuko pamoja? Tunapelekana na Rien? Yeah. Sasa that is the point. Unaona hivi? Haya, nao tukuja kwa hiyo point ya maskini. Sawa? Enyewe maskini kitu muhimu sababu hata unajua hata ukikaa mahali kama hapo una feel like uko sawa tu. Si ni kweli? Kama maskini. Yeah. Una hustle tu. Unaona? Hustle tu unajua ni wewe ni hustle unajua. Kwa hivyo maskini kukua hustle ni kitu mzuri in some way because you go debate wherever you are. Sawa? Unakula kitu chochote ambao unaona it's around you.
na sometimes inakuwa more beneficial because sasa ukiangalia mafruits mingi ziko nini ziko kwa market unaona unaangalia even those fruits which are very expensive ziko unapata kwa mashamba tu yeah the local consumers unaona yeah you don't need kwa kushinda uki export au uki import ni fruits kama apple labda ambao nini zinatoka nchi za Ulaya no wewe unahitaji tu ulie pale kwa shamba uchukue kama ni popo ukate kipisi utoke hapo uende kwa another thing kama nini maembe yeah so maembe kama sasa hivi vile tunaelekea melon ndio hiyo sasa na kuna ile inaitwa thorn melon sijui kama unaijua wewe yeah thorn melon ni kitu ambacho unapata pale unapata wengine wanasemanga ni chakula za nini za Hey, na wengine wanasema hizi zinakuranga zinakanaka na chimba chini huko natoka hizo. Na wanyama wengine wanasema hiyo ndio wanakuranga hizo vitu. Sawa? Ah, squirrels. Wengine wanasema ni chakula squirrels. Sawa? Lakini mwisho wa siku ukiangalia thorn melon ni chakula ambao unapata. Pale unaipata tu hata na nini kwa ukienda pale hata jioni kwa unaipata tu kwa shamba zimejajaa huko. Chukua moja kata, changamka nayo. Na mwisho wa siku mpata imekusaidia kwa mwili sana sababu iko na vitu mingi beneficial kwa mwili kama shida ya tumbo inasaidia sana yeah na look at over things matunda kama hiyo yote damu. Kwa shamba kuongeza damu unapata nini yeah na kuzingine kwa hata kuongeza mzuka kuna hizi za matunda tofauti tofauti ziko katika hiyo shughuli so ukiangalia mwisho wa siku being poor siku maisha atini you are being pessimistic in life no unaweza kuwa very optimistic in one way or another because you live your life yeah your own real life because you can't keep the whole of your life exactly yep. That is the point na pia unakuwa so much determined yeah ukiangalia saa hii hata most of the people wenye wana watoto wenye napita sana even in our country ni gani those from poor background yeah get motivated they have been get motivated in life kweli uongo yeah kwa hivyo those kind of a points ndio nilikuwa namueleza that being poor sio kilema sasa but it means you are very determined to excel in life yeah unlike yule mtu ambaye ni tajiri mtoto wake anazaliwa katika familia ya utajiri hajui atamkata na uso singapi mwisho wa siku anakuja kujua that after all if I don't excel my education mwisho wa siku niko na pesa niko na gari niko na nini na privileges na pesa huisha yeah na pesa huisha unaona hivi kwa maana hata mnaambia usalimiange mtu kipi Eh, sababu pesa huisha. Kwa hiyo uongo. Sio ndio kusajili. Yeah. Sasa ndio the kind of life. Kwa hivyo mimi nilikuwa namuelezea kwa ufupi ni kuwa sasa that debate about the faida the poor and the rich are equal. Yeah. They are equal in the eyes of God. Yeah. That's one thing you should acknowledge. The poor and the rich they are equal in the eyes of God. Sasa kwa hivyo na kukua nini? You are poor is not a disability. Yes, yeah. You have to work on your situation. Okay. Yeah. Something else nilikuwa nataka nimuelezee that unaweza zaliwa katika mazingira ya umaskini. Sawa? Lakini kufa ni hiari katika mazingira ya nini? Ya umaskini. Tumeelewana? Yes. Kuzaliwa katika mazingira ya utajiri haimaanishi lazima ukufe kwa nini utajiri maana unaweza misuse what small what you was left behind sawa sawa so kwa hivyo guys please make sure me analyze our content umetoa maoni yenu ongezeni points zenu pale na tunaleta show zingine hapo kadhaa mingi sana comments pale opinions. Sawa opinions. Mimi ni Sache Mkenya Nini Jessica? Eh? Kwa maoni ya Jessica. Eh? Nini Grace? Grace? Kwa maoni yako. Eh? Watu waseme nini? Haya. Nani? Celestine. Yeah, Celestine. Nini Janet, mtoe comments. Nataka comments kadhaa hapo. Tuone kama chenye tumesema ni correct. Exactly. Na subscription muhimu. Sawa. Ni subscribe. Sawa sawa. Yes, for now tamalizia hapo. Now we'll come with another topic shortly. Thank you for watching. Sawa. So, hey, mpigi watu makofi bwana. Okay, na nani? Okay.
Hai. Sinivyo imeisha. Sawa. Kama kofi ifai.